inabidi niangalie wadogo zangu ambao ni wadogo zaidi yangu mimi. Mpaka sasa tunaishi na baba yetu. Na mpaka sasa ndugu zangu wale wanamtegemea na wananiangalia mimi kwa kila kitu. Lakini nashukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia, kwa sababu yeye ndio kila kitu katika maisha yangu mimi. Nashukuru ndugu zangu, kila watu wote ambao wanaweza kunisupport. Asante. Far better thing.